Kifungu cha 14 mstari wa 7. Kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7. Kwani yapo matumaini ya mti. Nataka kuongea na mtu ambaye moyo wake umevunjika. Nataka kuongea na mtu ambaye anaona mbele hakuna tumaini. Nimetumwa kwa mtu ili niweze kukufariji wewe, nikwambie bado kunaye matumaini. Nikwambie bado kuna tumaini. Kwani yapo matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Asante, barikiwa sana. Asante msamaji. Piga Mary makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wanena na Mungu. Moyo yatenduliko. Na watu wanena na Mungu. Huyo ni kwa nambika bula jitita pinga hii. Ni kuyambado pinga hii. Na ni kwangu kagongo. Mungu bena wekwacho. Kana mutula mutile nuotu utepuka. Uwenda maina makulimana utilile. Na mama na tetu watu wakilainde. Uwenda adui zako walikukata na wakakutupa kwa shimo la sahau. Sikisa, nimekuja na ujumbe. Kuna tumaini kwa wewe kuchipuka tena. Kuna tumaini watoto wako kuchipuka tena. Kuna tumaini ndoa yako kuchipuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetumwa niongee na mtu ambaye amevunjika moyo. Dukatongo nunu bena wikwacho. Ayubu ingekuwa ni kuvunjika moyo, Ayubu angevunjika moyo. Watoto walikufa, ng'ombe zake zikakufa, mwili ukachapwa na viboko na vidonda, lakini hakuvunjika moyo. Ni kuyati dukatongo bena wikwacho. Walisema walimalizana na nyumba yako. Usivunjike moyo. Kuna tumaini. Hiyo nyumba kuchipuka tena. Maandiko inasema machipukizi yake hayatakomeshwa na mwanadamu tena. Usiongope. Nukakeni. Nunube kuchipuka ine. Pekukila ine. Pekunya wenza ine. Na wenzo swede kukila napila. Chansto. Kuna tumaini. Kenja Mungu mwe pena wekwacho. Pena wekwacho. Kukila inge. Kukila inge. Pena wekwacho. Kilacha wakina tiniwe. Kuchipuka inge. Kuchipuka inge. Na chachipuka. Paulo kanikomesha. Ishetwani ya Yesu. Amen. Pikia Yesu makofi kanisa. Kuna tumaini. Kuna tumaini. Kuna tumaini. Kuna nyumba shetani ametangaza kifo, lakini Bwana atashindania hiyo nyumba. Atashinda hiyo jumba. Simama tu nikuombe. Simama tu ukiwa hapo. Inua mikono. Baba Yesu, tunavunja roho ya mauti. Inyake letuka. Nemo wau. Na kwa jina la Yesu, Bwana ninavunja hiyo roho. Mama yule mtoto, mahali yako apokee uponyaji. Katika jina la Yesu. Tunatangaza uponyaji. Twaka na baba wa chama. Ili tunaome undani. Tuvunje hiyo roho ya mauti kwa yule mama katika jina la Yesu. Roho ya mauti tunaiteka ndani sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, twapinga hiyo kifo. Huyo mama akapokea uponyaji. Mahali yako apokea uponyaji. Maana kuna tumaini kwa mtu uliokatwa kuchipuka tena. Kuna tumaini kwa mama aliyesaulika kukumbukwa tena na Mungu. Kuna tumaini huyo mama atakumbukwa tena. Kuna tumaini. Ninasikia kuna tumaini. Uliyevunjika moyo, kuna tumaini. Kuna tumaini. Usivunjike moyo mpendwa. Huyo mama mahali yako apokee uponyaji. Uenda unaona familia yako iende. Nitoe ndoa kwangu. Nimetuma nikufariji. Usivunjike moyo. Kuna tumaini kwa ile familia kuchipuka tena. Kuna tumaini. Kuna tumaini ya ile familia kuchipuka tena. Pe tumaini mweusi wako kwa letu. Kuna tumaini ya uponyaji. Na ukipona utagojeka tena. Kuna
kuna uponyaji, kuna tumaini. Hiyo biashara yako kuchipuka tena, na hakuna atakayeikomesha. Payuloka ikomejyaini isitwa ni ya Yesu. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Bwana Yesu, nampenda. Bwana Yesu, nampenda. Pena wewe kwacho ya mwenzako, pena wewe kwacho, nepena wewe kwacho, kuchipokaini kwako, kuchipokaini familia yako, kuchipokaini kuna tumaini. Amen. Unasemaje? Nani unanitazama kwa YouTube, kwa TikTok, Facebook? Nimekuja na ujumbe, kuna tumaini kwa mtu uliokatwa kuchipuka tena. Wewe na ndoa yako ilikatwa na maasidi wako, nimetuma nikutie moyo, usivunjike moyo, maana kuna tumaini. Ndoa yako kuchipuka tena, ajira yako kuchipuka tena. Uenda ulikuwa umejiajiri na ujui mahali pesa zilienda, ukachomeka. Nimetuma nikutie moyo. There is hope in a curtain tree in Jesus name. Kuna tumaini. Pena wewe kwacho kwa mutula mutine. Pena wewe kwacho kwa sala ya duku kilaini. Pena wewe kwacho chana shaku kusoba. Pena wewe kwacho umoa zile chana chinzio. Pena wewe kwacho shide chinzio. Ana ukisoma kitabu cha Yohana 10:10, shetani huja kuua na kuharibu, lakini nimekuja na ujumbe kana kwamba kuna tumaini. Niacha pena wewe kwacho, na nitizama mahali huko, pena wewe kwacho ama ila ni makwekije bando kweli na mausumia na maumeni ande tondito nange mapa na meimu yo maatati ni tuzichanganya kananye obetokewa education na ujumbe mungu obetokewa education ndio la madhani pauma na habia maja nuka obetokewa pauma na habia maja nuka okela neno kana ujumbe pena kukila inge pena kukila inge kwako pena kukila inge kwako pena kuvanga iwa mipaka pena kuvanga iwa mipaka kuna kupanuliwa kwa mipaka kuna kupanuliwa tena kwa mipaka yako. Bwana Yesu nampenda. Amen. Amen.
anaona nyuma ni Farao. Nimetuma kuongea na mtu ambaye anaona nyuma yake ni Farao, mbele yake kuna bahari. Unaona uwezi tembea mbele, uwezi rudi nyuma, maana nyuma ni Farao na mbele kuna bahari. Nimetumwa na ujumbe, God will make a way. God will make a way. Mungu atafanya njia. Hau kuna kwa mwisho. Wasisete ni balao. Wasishambe enuka. Baka wikomonenete wiweka. Baka wiigwa na wama pande mnyani. Nimetumwa na ujumbe kama nabii wa Mungu. Kuna tumaini kwa mtu uliokatwa. Kuna tumaini kwa mtu uliokatwa. There is an hope in the cutting tree. There is a hope, oh my Father. Kuna tumaini kwa mtu uliokatwa. Ngozi ya kuko ni sambaratikie. Na tuma ni ujumbe. Pena wewe kwacho kwa kutubukaini. Pena wewe kwacho kama nada ni wakukikwata. Pena wewe kwacho ushindi ukemoko ni mako. Iba mikono miwili. Njia yako kuna tumaini. Aliyekuwekea block Mungu amuondoe na mabloko zake. Kuna tumaini, usivunjike moyo. The right time God will do it. Nani nisomee Isaya 60:22. Isaya 60:22. Nisomee Isaya 60:22. Isaya kifungu cha 60 mstari wa 22. Ndio. Mdogo atakuwa elfu. Mdogo atakuwa elfu. Na mnyonge atakuwa taifa hodari. Na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayatimiza hayo wakati wake. Mimi Bwana nitayatimiza hayo yote kwa wakati wake. Kwa hivyo kuna tumaini. Nimegopa na wewe kwacho. Na hii acha ibinga yake nunikuyanisha. Kwa wakati wake atatimiza. Maana amesema kuna tumaini. Walikukata wakasema umesaulika. Ango na maana nao kuona. Lakini natu wana ujumbe. Penda wewe kwacho. Kiuke mnusi wewe kwako. Kitunga moko ni mako. Na hii ashia bida yake. Unu unogimu yanisha. Nitayatimiza kwa wakati wake. Kuna tumaini. Penda wewe kwacho. Penda wewe kwacho mwetu yasa. Mkuga. Pena wewe kwacho na kwate mosio. Mkuga. Kanandu. Kuna tumaini kwa mtu uliokatwa kuchubuka tena. Iya mwemowi na umebe na wewe kwacho. Mkwacho mwingine pia umwe kuna tumaini. Kuna tumaini. Asante Yesu. Inaweza kichwa chako. Baba, nimenena ujumbe wako. Endelea tu kuchukua. Baba, nimenena ujumbe. Nina meki abina kulingana ndo unaingie. Na mbe na wewe kwacho mutima utile kuchipoka ile. Ndoa za wengine hapa ziliweza kukatwa na maadui. Mapato ya wengine hapa yaliweza kukatwa na maadui. Lakini nimewatia moyo kupitia maandiko. Bwana, kitabu cha Ayubu 14:7 kuna tumaini kwa mtu uliokatwa kuchipuka tena. Bwana, pesa zao zikachipuke. Afya zao zikachipuke tena. Bwana Yesu Kristo, mapato yao yakachipuke tena. In Jesus name. Ila Bwana, nimenena neno lako. Wacha mambo yao yakachipuke. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Inamisha kichwa chako tu. Unaniita mtu wako, osa mdomo yako. Chukua sadaka yako. Chukua tu sadaka yako. Pause kwa sadaka, pause.